Hey guys, Doris Moto here and welcome to Stories at 254. Na leo napiga story na Cassypool ama ukitaka shehe. Ukwaje? Mungu anasaidia, Mungu ni mwema, Mungu amekuwa mwema kwangu siku zote. Labda wewe? Hata mimi niko poa kabisa. Yes, nashukuru. Yes, Mungu anasaidia kama mimi nasema. Kabisa. Aya, tumekuja kuona kwa mtandao kuna mzozo kati ya Guardian Angel na Sammy G. Na watu wanasema kwamba Sammy G ndio amemleta Guardian mjini. Wewe ndio umesema ama watu wanasema? Unajua kuna vile nyinyi waandishi wa habari mna tabia mbaya sana. Unasemaje kuhusu Sammy G ndio ameleta Guardian mjini? Mimi naweza kurudilia na nikwambie kitu moja. Ni ya kwamba kabla hatujajua Sammy G tulikuwa tunajua Guardian Angel. Guardian Angel amebaki kuwa star na amekuwa star paka saa ya mwisho. Naweza kuambia kitu moja, Wakenya ndio walienda kubeg Guardian Angel ya kwamba pea huyu mtoto mwenye anaitwa Sammy G collab. Tafadhali Guardian, naona hii tafadhali, baada ukijana kuimba nimependwa mimi, hata mtu yote anaweza imba vile huyu mtoto anaimba, kuna mtoto wakali kushinda hata Sammy G. Wapatio point. Guardian namba 1 apeanange kolabo kiraisi. Mimi nimekuwa mshuhudiaji ya kwamba watu kama 10 wenye wako pale wanaomba Guardian kila siku kolabo. Guardian ni mtu mwenye kabla hajafanya nawe kolabo lazima kuangalia, kuchunguze, kwa sababu Guardian kuna vitu ambazo zinaitwa maadili anafuata by the way. Lakini watu walimpa pressure, Wakenya wakasema saidia huyu kijana mwenye ni mfupi kama Shehuma, msaidie akue binadamu, at least atoe hiyo kolabo. Mimi mwenyewe nilipigia Guardian nikamwambia Guardian, tafadhali ninaomba kwa heshima na taadhima, saidia huyu mtoto mwenye anakaa kama Shehuma, imuma alipera inaitwa Sammy G, msaidie apate kolabo kwa sababu tunaamini kwa kitu inaitwa nini, kuinua vijana wadogo. Lakini at some point siku nilienda kwa ile launch yao nyo walifanya Sankara, nikaona mtoto kwa ulimwengu wa kiroho, nikajua hii kitu nyingine, huyu mtoto kuna kitu ako nayo, anajua kitu inaitwa unafiki. Na lazima tuiseme vile peupe mchana, akona unafiki na anadanganywa na huyo jamaa mwenye anatembea naye. Kwa hii kitu yote ukiangalia vizuri sana, watu ni wangapi? Wawili. Kuna mtu anaitwa Guardian Angel, kuna mtu anaitwa Sammy G, na kuna mtu anaitwa President Kai. President Kai ndo alifanya Guardian akajua huyu kijana na akasukuma hizo ngoma kwa Guardian. Sisi tunajua Guardian. Maisha yetu tumejua Guardian, tumekuwa tukisikiliza Guardian. Guardian hajapata kitu kwa silver platter. Hakuna siku nyame pata kitu kwa silver platter. Kuna generation ambayo ina grow ya kwamba ina believe ya kwamba lazima ni haki yao kupewa ni platform kiraisi tu. Alafu rudi onge kiupumbavu. Lakini si ni party ya Sammy G ndio ili trend sana. Party ya Sammy G gani? Wimbo nyaliimba limba nimependwa mimi nimependwa, na karudia vitu Guardian Angel la mimba kwa hiyo wimbo. Tuache kuwa na umnafiki. Ya kiasi kwamba nyinyi mnaanza kujiuliza maswali ati nani kafanya nani kafanya nani kafanya nani kafanya nani. Mimi nataka niambie huyo mtoto anaitwa Sammy G ya kwamba mimi naangalia industry vizuri na naangalia na macho tofauti. Asifanye wengine wakosewe kunyimwa kolabo kwa sababu ya tabia yake ama anadanganywa na ule mwenzake. Guardian amelea huyo mtoto. Guardian amechukua pesa yake kwa mfuko akamfanyia launch. Guardian amemleta kitu yeye amepata kiraisi. Guardian ametumikia for the past. Guardian alikuwa anafanya, Guardian amefanya muziki for the past 15 years. Tulikuwa na jamaa anaitwa Sadat Mwindi akasema, "Ah, Guardian ameumia sana." Guardian ameumia. Sammy G amepata na hiyo pool neck nyanavaa, asijidanganya na hiyo pool neck kwamba ni yatima anaweza kusaidika tie 24/7. Yeye ataweza kutoka from one. Yaani akue. Juzi mimi nimemwona akosijua wapi na Bani Asila. Najiuliza mtoto anakimia na Bani Asila na William Tuvo wanaenda kufanya nini? Wako na kuru nimependwa, muimbeni wimbo wenu nyinyi wenyewe. Wakatoa ngoma nyingine hakuna. So nimemwambia na namwambia na namrudilia. Usidanganywe wewe na hiyo pool neck yako, na kuwa vile umekuwa mfupi kama Shehuma, unadanganywa ya kwamba tu wewe unaweza kuwa mtu mkubwa sana kushinda Guardian Angel. Peana respect kwa Guardian Angel, last year tutakwambia na tutakwambia usiharibia watu wengine. Kuna watu watakasirika. Watajiuliza kama watoto wanasaidiwa hivi. Hawa watoto ndio hao wanasaidiwa hivi. Alafu wanataka kukua something else. Ni makosa. Brandi ya Guardian Angel inabaki kuwa brandi ya Guardian Angel. Wala hakuna hata sahihi ukiuliza wewe kotona unajua mtoto anaitwa, ulikuwa unamjua anaitwa Sammy Jambo, unajua mtoto mwenye ni mfupi kama Shehuma na vanga pool neck, unamjua na jina gani na ni koto? Ngome ni ya Shehuma ama ni ya Guardian Angel? Guardian Angel. Aweke Heshima.
Asidanganywe na presenter Kai. Kai anatengeneza pesa kwa views. Mimi nakurudilia, Kai is making money kwa views. Na tumeketi pale tunaona. Awache kudanganya huyu mtoto anaitwa Samiji, kwa vile Samiji ana sauti ya kuimba, guardian amemshikilia mkono, na akienda hiyo direction anataka kuenda, sisi kwa industry tuna watch kwa sababu tunataka watoto wengine washikwe mkono. Yes, kuja na kiburi anasumbua watu. Wewe umesikia guardian akiongea? Nimepigia guardian simu nikamuuliza guardian mambo gani inasikia, akaniambia Cassypool mimi siwezi kusema chochote. Wacha waongea watoto wafanye kitu wanafanya, mimi nimefanya part yangu, nime Mungu anaona. Hata kuwa ya kwamba yeye anaharibia watu kwa sababu kuna makolabo kama 10, kuna watu wanapiga line wanaomba guardian. Sasa achafuero ya guardian, sasa yeye na hiyo pool yake achafuero ya guardian asipewe wengine watu 10 tena kolabo. Tunaona wewe na presenter Kai, tunaona Heshima. Pool neck tunakuona na presenter Kai. Juzi tuliona Jalango alisema ya kwamba akujui, alafu tena tukona juzi akisema anaweza taka kukumit. Sasa hivi kati wewe na Jalango nani celeb? Nani anajulikana zaidi? Nathini mwiyokatara. Kalanyaja. Kalanyaja. Nathini mwiyokatara. Sisi hatuna umaarufu nje, tunapigana na Jalango. Jalango ni mbunge wa Langata. Anajulikana. Ni legend. Anajulikana. Cassypool ni chawa rais. Na incoming governor wa Nairobi County. Hakuna kitu nje tunaulizana na Jalango. Ni mheshimiwa na mheshimu. Na pia mimi ananiheshimu kama mheshimiwa. Kuna swali lingine? Yeah. So sijui kama umeona sikuizi kuna kulikuwa na hii kesi ya msichana fulani aliuliwa na watu wanasema kwamba wasichana wengi wanajiuza, wanauza mili zao. Hivi ni vibaya kujiuza? Yao lakini apeni wana. Ngane kala nyata. Anasema nini? Anasema nini? Nyata. Unajua swali ambao unaniuliza ni kama kwa Kiswahili wanaita balaga. Balaga. Unajua balaga? Balaga ni swali nyo naulizo kijua jibu. Wewe umeniambia kwamba watu wanasema ya kwamba mtu anajiuza. Ni vibaya kujiuza? Okay, tunasema hivi. Wewe unaamini kwa nini? Unaamini ni vizuri kujiuza ama ni vibaya kujiuza? Sasa ina depend na situation ya. Sasa nakaza kuambia bila kublink macho yangu ni ya kwamba 99.9% ya sex nyena happen in Nairobi inauzwa directly or indirectly. Directly ni wanawake wenye wanasimama pale kwa street wanasema njoo kuja nikuuzie. Ni ngapi? Ni 1000. Ni ngapi? Ni 500. Ni ngapi? Ni 2000. Ni ngapi? 10000. Au ni direct? Direct. Wenye wanauza indirectly ni wale wenye wanapiga simu ya kwamba gas imeisha, hiyo ni indirectly umepigwa bill. Wale wenye wanapiga simu ya kwamba ana fare kwenda kazini, kwani kwa nani ndio kazi kwanza kwa kingia hiyo kazi kwa anajua atapata fare, hiyo ni ya pili. Wenye wanapiga simu tunataka lunch, wenye wanapenda chakula nataka nitumie lunch, nitumie pesa ya Uber ya kukuja kwako, na anachukua pikipiki anakuja nao na anasema nitumie pesa ya Uber ama anachukua matatu. Unapata hiyo point? Wengine ni rent, nitumie rent. Renti yangu imefanya nini? Sijalipa. Mwingine anakupiga bili ya mtoto wake ya kuenda shule. So wote ni wauzi. Ni wauzi. Indirect na indirectly. Na ndo juzi kwa tunaongea na rafiki yangu. Akaniambia fadhali hawa direct. Kwa sababu bill ni mzuri mnamalizana watu wanaenda. Hii ya indirect ya kusema baby I love you hun. Gas imeisha. Haujapumua. Lunch. Haujapumua. Fair. Haujapumua rent? Hapana. Pia sisi ni watoto wanawake kama hao. Watu wa chini nafasi pia sisi tupumue. Ni kweli Daddy Owen na Charlene Ruto wana date? Hiyo ni yako wewe umesema. Mimi nilikwambia na nikasema na nikarudilia nikakwambia kwamba Daddy Owen na mimi sisi tunananga kwa Charlene kuomba msaada. Sisi ni waombi. Yetu ni nafasi alipata akaekelea picha hivi akaekelea mkono akaeka hivi na picha kingi. Wewe unaweza kuona Daddy Owen anaweza katia Charlene kichwa chako ni mzuri kweli? Kichwa chako ni mzuri. Ule mtoto wa president. Weka Heshima. Wewe ni first daughter. Unapatia point? Charlene hata wewe anakukaribisha. Charlene mtoto mpenda watu. So yote 5-9 ni ya kwamba ninarudia Daddy Owen hajakatiana na Charlene. Hawezi kufika hiyo kiwango. Kiwango anaweza kufika ni kupika kuku huko reserve apesha lina kule nyeme vibaki aongezea rudi hapa Nairobi tukae hapa tuongee sisi sasa viwango zetu tuongee tuko kiwango ya juu hata kwa protocol huko mimi niko juu yake
Acha maneno mingi. Usijaribu kuongea, ukijaribu kuongea kuhusu Shalin, ni first daughter, ni mtoto wa boss wangu, weke heshima. Na hata angejaribu hata kuongea huko tungemwekea fitina. Kwa sababu dadu yeye anakiingia pale watu wanakimbishwa wote. Anatupanga sumu watu wanamto. Sasa sisi lazima tukae hivi tukomela bomba mbele ya dadu yeye. Alafu ni mzozo gani inaendelea kati ya wewe na Mwijaku? Hakuna mzozo ambaye inaendelea kati yangu na Mwijaku. Mwijaku ameboost juzi, ametengeneza nyumba ya kifahari. Nyumba ambao ametubustia. Kwanza hiyo nyumba iko katikati ya vitongoji duni vya Tanzania. Unapatiwa pointi? Vitongoji duni ni kama pale kwa wapi? Kitongoji gani kwa wapi huko? Ah, Kibera ni pale pazuri, tuko na Kibera. Sasa Kibera ndo sasa buruburu ya huko. Karen ya Tanzania ndo Zimmerman. Haitaikuwa Runda Tanzania. Hakuna Runda. Runda ndo pale penye rais anaishi, ndo state house. So hakuna siku nye Mwijaku atatuambia na ataturudilia tuambia kwamba amejenga nyumba, amejenga kitu inaitwa kibanda. Unapata point? Kibanda ambao iko kwenye kitongoji duni. Ambapo geti yake kwa wewe umeona mbona hajaonesha zile njia za nini? Kwa sababu unaruka vidimbwi. Unaruka maji ukiingia kwa? Unaruka maji ukiingia kwake. Hiyo nyumba kamera alisema wa zoom. Hiyo nyumba na zile project za one bedroom nyenye ziko Kamulu. Hizo one bedroom za Kamulu ni kubwa kushinda project ya dadi. So yote 5-9 kama hao ndo wanasifiwa cha wako kuna kiwango kama hiyo, sisi tunasema nini? Hiyo ni sasa SQ ya umbu wenye zinalala kwangu. Maumbu zinalala mapapi. Papi. Atumeenda kumeenda kwa ringtone wewe? Bado. Kwa ringtone Ladies and gentlemen, every comedy hapa, president of comedy Africa. Yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.